E kuru samanga taka to wakile ode na wakile kumine machini. Sifu tunaivuruta. Kusi biro to wami elene. Akisha kuja tunaidansia. Mwende chunye bedi mamaru kwa nichokuro. Mwe wange ya furae na mkutano. Atako nyarembo. Wakime Daudi na wacho. Neno Daudi alisema. Na haya yenye sacha. Oh Mungu wangu. Angyeo ni yere taka. Unechuo umependa kusifu. Nile taki njiwende te. Manye ni kwenye wende saburi. Mpia na zazamani. Atake yesa nyarongo. Haleluya. Wase tako nyasai. Tumesifu mwenye ni Mungu. Nyasachi wakure muha unetakine. Mungu wamefurai na sifa zake. Kure wadu wa uinje kuwe medaki kama teni. Kwa nana kusikia kutoka mkwake. Kende tuulema chumu ndoka. Haina fasi nimesimama na ayo. Wakami uwe mangei. Ntonge ya mingi. Nikajene wa suwi jamate. Tumesikia nene. Ndio mwana iki mwana walama nyasaye. Taka nikutayarishe tuombe Mungu. Atake nyarabu wa nyasaye. Haleluya. Nitie wachi mwandike. Kuna neno limeandikwa. Emisi mwana sinati nyasaye na osama. Kuna misingi ilisamwa. Kwa kwenye jona mwene. Kuna kwenye katika jona nne. Toto pete mwene kanyo. Na hapa sijakuza hapa. Mwene kede uni wachi mbichunye. Mesikia na ule asema na moyo wake. Mwene kutunye kere ngato na uwe uwe mbichunye. Yeah, you're the man. Jonah, you're the man.
mfache. Manori kwa matengo ni Tarsis. Akakimbia baada Tarsis. Yesuji manori. Wakati alikuwa na. Nisae na wajuke. Mungu alimpata. Wengi kwa maya loringo. Hakuna mwenye naweza kimbia. Mayombi na sae. Atoroke Mungu. Sipini mwenye sae ringo. Sina sipini ya Mungu anakimbia. Ingo marisitima kwa dumwechi. Imeshinda na ya sitima. Awa chunia. Hakusema isi. Sitimi ya ujikumanya masatano mai. Wakati unautafuta mitu shetani. Waringi kita ujikiringi miyombi na sae. Apako Yesu nyaromba. Kikimari kia yoromba ukinikare. Sita mitu za nyonafuta. Nikitiyo kinyari yombo na sae. Uwezi kimia Mungu. Mema wa chunia. Umelidia na sema. Kikimano otimore. Sita mitu zilitendeka. Nao kio kwa jona. Nilipo jona. Nani wachuma sema. Iyo ni aneno ni mesama. Iyo chikino kio kwa jona inya. Nilipo jona. Apako Yesu nyaromba. Uvea mesama iyo. Alokati nikiunge. Nakuna lomedu kikimajoge. Anamuka na eza kimina. Kibetini. Hata ukika hapa. Tuhini ya wachu mojogi. Kuna kipi na kubawa. Makata kidoke yoni. Hata ukiruli wajibaya. Tukini ya wachata chalo. Ena una kipi na kubawa. Tuhini tieni mojogi ya wadono. Ena ukashirika mojogi. Ichi wabende na lomet. Nini nina kubawa. Tuhini tieni mojogi. Nini na kubasirika. Kila kiyogo matano. Nini na kubawa. Ema ni wakilo ne Yesu sana. Ufiyambo sama pino lingini. Ani wakilo Yesu na lombo. Ufiyo na teko mwini na sae. Kaki mwara jogo mato. Kitikikubwa. Kwa Yesu nitiye. Yesu wako. Manalongo nukinoko. Kaimwa. Amaru nukielu kandile. Zimefuraya meneke. Kwa umo jona kama jona nile. Kwa nika jona. Nitiye jima Yesu nalongelu. Kwa kitu Yesu nalongelu. Kwa nukia mwiki manjee onge. Kwa nika jaguna. Mbaka mbiko yuku milokle. Yesu nalongelu. Wachina ni aleluya. Kambo mwajogi. Nini nakubo. Kwa nalo jogo mato. Alo chamo pesa ni Mungu anataka kula pesa yako. Hapo pesa marere tumtiki. Anachukua pesa yako ya rent. Tuenda utiki na kapesa marigedo. Anataka kula pesa yako ya ujenzi. Tuenda ukaona kapesa marichemo. Anachukua pesa yako ya chakula. Mimi ndio mtu niliyo tinalo nikete tu. Na mkono tu mpiko. Mbona kibanda la jogo mato? Anataka kumoa. Wewe kwa kibanda la jogo mato. Naongea katika kitu na kubwa. Mabako na kigeode. Sio tena mwanamke amekana. Na jogo tena nukiti wewe ni mkale. Nikiyo naku siti manedo njikeni. Wakati mwanamke anaingia kwa mwanamke. Kuna wacho nige saye wakakipara ni. Aniambia Mungu mina unakipara. Adilo naku nikuwe kone hera. Itaingia hapa na kwa mwanamke. Kena wadu wau kune medi gilweni. Na nyumba yangu itakuwa na pili. Adilo tema mwendo kuyo medi nalo tena. Najaribu ima nikuwe kwa nyumba. Toka uo nukata chingi yoni. Na leo watokia kwa nyumba yangu. Yani kwa nilwenye mpomo hodilo. Tuzi niko kwa nyumba yangu. Uwe chini mbayo kwa nigi kwa chie mpomo. Kutu kwa nyumba Mbaka tamari uke kenino. Anaweza kutoka na kwa mbao. Amo mojogi mbudi yambo. Mbini na kumbao. Amo mojogi mbini wa mbudi yambo. Mbini na kumbao. Amo mojogi ya wali wa mbudi yambo. Mbao. Angeye sama wa uwe. Mbini uwe katina uwe. Nitiere juchie de moko. Kuna mashetani zingine. Jisele uke kuu kama juni tie. Mbini uwe katika ukuli. Kiko matie ute mwone kichua. Kina kuya kwa majumba za watu. Kiko kikuu noma na kazi uwe gii. Kina wapiga na kama mbwa. Kima nejo kwa kina lomako mwono Kalando kuludi yambo. Yali njio ni yale. Kila mtu ni Yesu ni lombo. Kwa Yesu. Mungu majabaro na. Kwa Yesu anakupenda. Yesu kwa ni mola. Yesu mkuu. Ratego nova. Yesu mwenye nguvu. Yali toa ni kiteko. Yako na nguvu. Mataji moro macho neno kujoge. Hata kuta kiona kitu. Tegalo chombo kwa Yesu kwa yambo. Yesu. Kupi mle Yesu ni kujoge. Yesu ni nini. Hala chende na kaji moro jogi. Nakwambia nini na kujoge. Kukina na rojo kwa Yesu me. Kadiyero jogi. Ya nalo jogo Yesu me. Ya pia na kumaya. Kadiyero jogi. Tuwa nalo jogo polo. Sade rop mikale tu jogi. Kino nalo jogo Yesu. Apako Yesu nyerombo. Ede nato mwendo nikende. Nani angalia malipa. Kino jogo mimane. Hile kina kuzunika mazabu. Ede nato mwendo nikende. Hile mwendo jitazabe. Hata sobi nitrimi. Hata masoma ya wanao. Nalo jogi. Nalo jogi. Teacher.
kuzia kuamba hore imevika atiri ya mapile pile kukuzwa kila mara wangeka kanya tia risoma kila tasoma hama matibore hina tendeka daktari kula daktari unapotea kamisho mbapile daktari kukuma anapotea satano kawa daktari kwa mchukwa ni atitari wasili ya panelo wanda hafite kuli mwamba na watu wana wanda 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 kuzunisha hiyo kaka nitide sana kwa wana wana enda na ya lugu ziyamo na umili na jiyori kata kujogi hache kama mkuzunisha yesu na rombo Mama, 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 mama
Mare. Ma watch my God.